Yes, mtazamaji wa ABC tuko hapa leo mtaani kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Kama unafahamu lugha yetu kubwa zaidi kukuhabarisha popote pale muda wote ule. Na leo hii tunakwenda kuzungumza kuhusiana na michezo, hasa michezo ya mchangani. Na tupo na moja ya wadau wakubwa kabisa katika wilaya ya Karatombo. Wao watatujuza pengine wana jambo gani kubwa zaidi ambalo limefanya sisi tuweze kufika hapa. Bwana, majina yako ni nani? Kwa majina naitwa Yasini Ali Kazua. Ali maarufu kama Mnyabi Yes, bana Mnyabi, tuambie kuna jambo gani ambalo upo nalo kuhusiana na masuala ya michezo? Nimejaribu kufanya kitu ili kila mmoja aweze kufurahi kutokana na kwa uwezo wa nini wa mitaa yetu hapa Karatu mjini. Maana sijaona hicho kitu, ni kama kufanya hicho kitu kwa muda huu. Hicho kitu ni kitu gani? Nimeamua kufanya ni tournament fulani ya yenyewe. Tournament yenyewe itachukua baadhi ya timu kutoka katika kata yetu. Timu yote inaweza kushiriki, inaweza inaruhusiwa kushiriki wa vote vile. Pengine jina la tournament hiyo ni ligi ya aina gani? Jina lake liko vipi? Ligi ya tournament inaitwa Ujirani Mwema ambayo itachukua timu kuanzia 10 au zaidi ya 10 kama inawezekana. Itachukua kwa muda huo ndani ya wiki moja, itachezwa kwa mfumo wa knockout ikiwezekana. Okay, pengine kwa nini ukaita Ujirani Mwema? Nimeita Ujirani Mwema kwa sababu kuunganisha muungano wa timu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti na kuita ujirani mwema kwenye mpira. Tunatamani kufahamu pengine utaratibu wa ligi yenyewe itakuwa katika namna ipi, timu gani mpaka sasa hivi imekwisha kuthibitisha kushiriki. Utaratibu uko kwa mfumo wa yani timu zimeingia timu nane mpaka sasa hivi, na mimi nilikuwa nahitaji timu 10 kuendelea. Kama inawezekana kuna timu inaweza kuongezeka, inshallah nawakaribisha. Okay. Pengine watu wanatamani kufahamu Mnyabi. Kwenye tournament hii bingwa anapata nini ili aweze kushiriki? Mimi nakishiriki mashindano haya, atapata zawadi gani? Bingwa atapokea full set ya jezi. Na mshindi wa pili atachukua mpira. Iko hivyo yani kwa mfumo wa ligi ilivyoandaliwa. Maana yake itakuwa ni short tournament. Yes. Mwamko kwa timu zenyewe wachezaji umepokeaje? Mwamko sio mbaya. Mpaka sasa hivi na timu nane, lakini nilikuwa natamani kupata timu zaidi ya hizo nane. Ndio ndio. Neno lako kwa wapenzi wa michezo wanakutazama sasa hivi, wanakusikiliza sasa hivi, unawaambia nini? Neno langu kubwa, naomba support yenu mashabiki na baadhi ya watu wenye uwezo wa kusaidia kuona hichi kitu tunachokifanya kwa ukubwa zaidi. Nakaribisha sana, inshallah wanisaidie pamoja. Bwana, kama ambavyo umeweza kumsikia na kumtazama mwenyewe kwamba ligi inaitwa Ujirani Mwema ambayo inataraji kuanza hivi karibuni, na tarejea kwake atatuambia ligi inataraji kuanza siku gani. Lakini kubwa zaidi ni kuunganisha umoja na haswa kwa vijana. Lakini tujuze labda ligi inataraji kuanza lini? Ligi inatarajiwa kuanza siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Ndio ndio. Kwa maana itakuwa ni tarehe 20 na ngapi? Itakuwa kwenye tarehe 27 hivi. Yes. Sawa sawa. Na viwanja vitakavyotumika ni viwanja vipi? Viwanja vitatumika viwanja, kuna bondeni kama mvua itanyesha inshallah, tutatumika bondeni na mnadani. Ndio ndio. Kwa timu zote zitatumia viwanja hivi. Viwanja tutatumia viwanja viwili hivyo. Mnadani na bondeni. Bwana, nakushukuru sana. Asante sana, shukrani. Bwana, ndivyo ambavyo tunakamilisha kutoka hapa mtaani siku ya leo. Kubwa zaidi katika ligi hiyo ya Ujirani Mwema ambayo inataraji kuanza tarehe 27 hapa hapa wilayani Karatu. Mpaka sasa timu zaidi ya 8 zimethibitisha kushiriki mashindano haya, na bingwa ataondoka na zawadi ya jezi, lakini pia mshindi wa pili atapata zawadi ya mpira. Kubwa zaidi ni burudani. Kwa watu wanaofahamu mpira, zawadi sio kitu sana kwenye mpira. Kubwa zaidi ni burudani, na burudani imekuja mtaani wako. Niseme kwamba sisi tuendelea kupatia matokeo siku zote na updates huko viwanjani kwa kile ambacho leo kinaendelea. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia moja kwa moja, kisha kwamba unakuwa karibu.